Kwezi, wangalizu wa tuku fwe Facebook FM. Kwezi wanukaya o, mstahamili ya harma, ya malahu matuku fi hanu. Kani ujumuri dunge makatianu. Andalinga duta sama usunima, zedakika kamala anda, zainje za usunima wa katiramnika neokana. Uskwale unu le rahamanda zinu ngarjoka bazimanani. Harma bambi za madda, ikaya o. Garomba mguritiki wale, shariki wafubi, haukanga vuma sualame nji, hena mkomoro bahanuali yungu juzi iso. Lathima wanu wamanda asika ya oreve jukum, ya hujawanu rimnikeni, rimunisheni, izo sisi razi talabaki, izo sisi rizijuwao, lathima rimnikeni izo. So ni mazi madaitimbi, rijoka uzeleha, ngabo mkiswa o mjarada wa almarhum Fanu nana ikominike ya toholwa ni Parke de la Republic ya wode saukana wanurizamba o ea keti saibalwa haba ya ukane sertifika ya lawana na hiko sante militer iwole saukana Fanu abonge wako mori ena mundu wakanta maka hadodo ya jia juwe zijirio waja u ngarjobu wa mbabi kusweni mwa le gashi, hukanga rujomba le nu gashi, ima magistra bandhi ya hao, warenga huso ni mwa, emijarada hiya kia nao, inuramba hao agreso seksuel, hawa ya ukana manurizamba hao, isa irende ya marashe nuar, harma eshe tedwa shinu. Garjo humnikani, winju wa maelezo harma umijarada unu, waja huwa huso le suhala lalikia nao, o unono, hukari tanaba ya ukana, o unono harma inti hatu, urende ya business, eze kliniki prive, kabati utundi, jabe wakano msomo, hena mru utona bankanga, hena mru utona madi, katina msomo, wadingana, nenamna aladhimu, edahari raloni yoyinu. Rahane janji ya harumaze mbada itimbi. Izo na zeli habano. Au, yembahuma perempeta, yirema o, esirkali, ya handuza misumari, hawe ya ukane renuvo, isa ino maji, bandhi ya mawaziri, waisa warumbwe mato, kwa tujua mangaminda yabi, yemfi, isa, ita ambalo ziona balakasu hamba ukana, yangala, na tena, yangala kabisa. Rahane janji ya harumaze mbada hizo. Au mjarada wa mithu wa risagafu. Kamjokosu kwa leo unu, ambesenga mjoniki wa droit de réponse, aunga mjoniki wa buku, haukati kanzani denge dakika ndarubahi. Ndrongoze emanama la salasa na kamlasi. Haufubi. Njaparo njia anu mwesuja hiyo. Shale uninga mwenjio haufubi. Hauka wakati. Mujo urongo wa banu. Au mujo ufani apostu. Emanama la salasa au kamlasi mzima yao. Hajahani kadoradore ponsi. Au hajahani rongoza. Swaya nrekebeshe. Au swaya elewanai. Au swaya unesezu wafikirio. Haki ya hai. Jabuka hena mruge na haki ya haki. Namna wajua ujua, wajua nrongoze. Apunge lazima bimu wakatini warongoze. Kabati umani, shangabu hini wakati na mru, lazima warongoze wati na umani. Tikandani ule sokana banu, ekale wainu fundi Musa Adam, au Jibrilu, au fundi zainu, mzima harmao. Shaminga mwendo harmangusi funda Adam. Ngena nrongombi ya zifanyao. Kumura aktualite mfanya investigasyo. Kana mnamdungo fanya? Mwaba mziparis. Shaka mimi ubegi ni gamina rongo njema. Zafundi Musa. Sijanga mzambu. Awatike mruambo kana wala ubegi. Ola hakulwa. Wala ola. Ola. Ani. Mika ifumbo ito ndisho. Tuso rongo wa mimi ubegi. Doka. Mika donji harmoze suje hizo. Mimi gamina suje na faliki. Habonge lewe inu. Mimi ubegi ni gamitoso. Hukana njamba ntunji harma ya asosiasyon izu wafanyao njafanya nketi. Shaminga mtuosu harma zinu. Ya uka ya azima uzuruwadi ni wafanya harma le parashio. Wahuja wahuyishe le parashio. Mimi nga mtuosu ya azima iyo. Na mimi tijamanu ni mrande yoti lewe inu nzamba o. Muu zamba hena usiku. Nga mumbo mgu wana maudu o shao. Fundi musani mlahi ki harma zinu mbari zinu. Si leo, si uzifanya kadozi di Facebook FM,
Imlaika na mpango mahususu. Shamimi ubegile mshangama. Sijama anunjendre henu. Ye fikra inu. Ni wakaze muono o wanachama wenye fikra inu. Ya huja wahuyisha ele palashio. Auka ele palashio la Komori. Ngalizimi hao. Leo babu hawa na wakomori. Fundi Musa na nwanyao. Waja wajuse lazima inu. Mimi ubegidi. Mimi ubegidi. Nga mtoso. Na mimi. Nga mrehemu fikra manda inu. Na mimi nga mwingo mwono. Nekati shindi. Tiundu namna ya utanga. Nwele pala shiyo liheju. Ntina maye. Shekati shindi. Tijotanga ukana. Mimi mongoni mwandu wa aminio. Ze fikra zinu za hele pala shiyo. La ukana. Yensiyadu le pala shiyo ngalita wao. Ikababu hawa na wakomoro. Waja warenge azima inu. Hata maude kaka mlasa ula salasa. Mjamu nange fikra inu hele pala shiyo. Mwitanzia ninga mwifanyao. Nga mwijongwa mwono. Mjuma yao. Hahibi, kajahiba, izoza hanyu. Nezianketi mafanya, shati java hanyu, njena mbukana. Kale wa inu nini nga ninyambi. Zahahe nga mzambawa. Wajamru wa mbonje mazahahe. Mfanya anketi mparsa ambi, tifanya anketi tiparsa njema. Ok, zanungorezaba wanu pia. Zanungorezaba wanu pia. Reza siyas, razinu. Zinunga sungu ambilo. Suanga aminio warambia uri zambe. Suanga kartu aminu warambia uri tizambe. Zinungorezamba uzinu pia nga tungo paro hambilo. Kabati mnuko ya wazi fanishi hao. Shahena mnuko tungo paro hambilo. Awanga zima kimi mubeidi. Nga muamini ya mdu unambio. Au mtu amini ya mdu unambio. Shakati ambu ya nombo njema za hahi. Mtini hini. Mtini zieka kanamba. Jabo izo mamba hao kabati mdu mziona mambi hata mwole bingu. Shamimi tukando wanama. Babola ukanga mjokale wa inu. Wanama la salasa kujo nika. Jabo kajuzi hundongoza tihujibu. Harume direkti na fanajuzi. Lewe inu mimi nga mabukana. Yefikra inu. Yefikra inu. Nane azima inu. Nane fundi Musa. Mimi wena mshangama. Nga mumtoso. Na mimi nga mabukana. Nga mumbu mungu. Ni mlaiki harume mpango. Yaje. Yaje leze. Yambe izu afikiru. Ni izu. Ikayo ni izu atonzi yani. Wado upade uo. Haunji harma. Zemaida itimbe wakayo. Zoti madaza hangu. Shayo balperdu ya lewe inu. Awaka mtuweze duradoro posi njoni kazo. Shaka matitabu wa mtuwe kingi ya hini zito huja. Yonde namna. Yonde demokrasi. Haunji ya harma ze mada itimbi. Zahema suala mshinji. Nlona wenu. Rahane janji ya harma ye komunikia prokureri. Nizo za hamba. Tikaanzana ndisi harma le suala. Liyakia na o unono. Ndongoze daule hatu. Ndongoze. Ya wizare ya dhaminishwa unono. Yoka unono ulende ya business. Keti haki. Harumansi hamani ya hatu. Nti ya kimasikini. Hena kabine watu enda wajibudie. Wajikazi zebe iwantao. Kabati mru utundo. Zebe zili yu harumazi kabine. Leo inu ngo unumade. Masikini uto ujishinda. Hende haruma kabine. Hende harenge wa. Mapese kaya oo, mrungwa ndo maleneni, ngondo hafanya, ngondo hapara, mapesa hende la pitali. Keti haki sirkali. Keti haki sirkali wa unono wa hatu, urendehe biashara. Zenda ula pia, nga zenda umbi yole fumfu la unono, warenge wajihukumliye harma ya daula, ani wakingi ya daula, ilera ya mtiti ya tantwani. Senungozi jiri wa harma nti hatu. Hena mdu ya shinda ngutungu nda haba kliniki. Hena mdu ya shinda ngutungu nda hajikazebe ya nzao. Lewe inu fuko la kliniki ngilo sawa na loteli. Shamburi ya loteli. Zuhizi tamu psikudzima. Tihaki madhamana wa daula. Tihaki madhamana wa daula mbule msana jahama daunu. Fuko la lapitali ngilo hali rahana fuko la retaji. Tihaki. Yena ya ngundo hindi harmeda ule hahe. Tihaki ya ukalewa inu ze klinik. Kastu jibu. Ye mahutajio ya kikliniki. Kliniki hama lazilu. Nazibalu waba kastu jibu. Leo inu ngono mwade hende klinik. Henda baki wata. Hawasuro wakati wahufa. Hatulohara mambilansa abu hayo maru. Henda fia yu. Kliniki tuwe na oksijen. Kliniki tuwe na medecin de garde. Kliniki tuwe na ze charutu za. Za ukainu kliniki. Ngariparawe daula nge ningosi mlengeze azma zahani.
comme nous jouons à fil d'armes, nous faisons ma fiti. Parce que si c'est une dictature qui a fait quelqu'un qui a joué le armes ici, des dictatures qui ont mis le mabazaz ou à tu voulu me maraïa, ou à ma calboche, bazaz à tu voulu me raïa. Des dictatures qui ont mis le mabibou, le voyou, toi bibou, fano hazi, armé la pitalia hahe. Hein? Y'a tu voulu me yon fano hazi, armé la pitalia daou, la voyou, toi bibou. Gufano hazi, zile ram foukara, armé la pitalia hahe. Hende la kikan raru, armé la pitalia daoula. Na wangu li wam shahara, armé la pitalia daoula. Nga mama toa bibu, mwa li wawo rai zaidi ya 1000 euro. Au 1500 euro. Sama pesa. Na mwa fanya wile rai zima harma mwezi. Au zile razili harma mwezi. Na mwa unaze kliniki za hao. Mwa li wawo harma daula. Mwa unaze kliniki za hao. Na mwa kwa tujibwe mahutajiwa harma zela pitali za daula. Tihaki. Tihaki za nungo zijiri wa harma ze kliniki. Hena mruhanu. Harma unu. Umajana maili au majana mararu wanangali yao. Bahena mnubanu kudonto na ushahidu ka ubeili. Tine arma kliniki tifanya ntun tanu. Tine mafakturi ya 500 euro ya 250 euro. Yo ntun tanu. Yende ujo ujishinda arma umwele wa manda uo. Ha? Zinu nizo. Metri fahami ke kala uzambe. Tanga mumrande omaj. Zinu kwa zinu kala uzambe. Namna nti ujo ujahenda batina unono. Era yangu ujoka ujofanazi jene kati mnono. Oh nono, urende ha biashara. Oh nono, urende ha business. Ze kliniki, zirende ha mkarakara. Ze kliniki, ani ngabu mcha, ani kajani keruhusa nzambe banu, ngabu mbria kamwadi. Hende la pitaji. Hende ilazima fana tretma ya ntumbili ya rohi. Bahi, hula pitaji, wende, wamlika tretma ya mifumo miili, ili ya dujo uliwa mapesa menji. Bahe tretima ni kwa hila, yende ifanya efe sekonderi ula mwade hafu. Izo nungo za jiri harumenti ya hatu. Ula mwade hafu. Bande anikiwa tretima, ikayawe tretima hiyo, yende mika efe sekonderi. Sha, ekliniki kanza mapesa. Waone manje, waliwaze danje. Kabati mlusubute da porte plente harumaza nungo zinu. Zirenge mda nga zendao harumenti ya hatu. Yoka mbutu ngo kamwade wapali. Hunde huli kwa tretima mifungo mili. Ili ujujoliwa mapesa menji. Bandu za kliniki. Tipi ya bandu za kliniki. Hapa nyingarishe meza wano edaule ukane. Namna za kliniki ziliyo. Kale wili mungu tunda hanti wala pitali. Hatuwa mna sirumu. Hani kwa mna parastamoli. Huni kwa fakturi ya 500 euro na 1000 euro. Tihaki wedaula. Yande maswala raka ufikiri ya ukae sirkali ya zalii. Ya uye renuvonge, ndio ya kenyanti, watolie masuala enu, namna rijo ushashiza, ye rainya ya tive kahende la pitali. Namna daula rijo kingia, yoka rainya remani mbahuma, ya tendali kwa tretima mifumo miili, ya jojo ufa, awe rijo likuwa fakturi inji, mara yangu wa kozao, mara yangu wa tabi hao, mara ya wale mbele yao, kaze kliniki zinali ya biyashara. Kliniki kaya ho, buwakomori. Kliniki kaya kwa Komori. Ngizo zinji. Rahana za. Rahana namna nsi hatu ilio. Ngondo hata mwaka za kliniki harmanuba atoli. Kabati normu. Kabati utundi. Yes, pektori wa hea santea za hindi. E wizara ya ono za hindi. Ebanu zebe zinu wakaza unga zikaza unfokuswa hindi. Dese empo narambiwa. Yedaula ekeze la eze kliniki. Walivao empo zinji. Na mwabunguzi zeze empo ilera yere fia. Eke manazebe izilo ali. Eke manazebe izilo ali leze empo. Ena mbunguteze empo. Shati haki. Omwendo urena ze kliniki moroni. Omwendo urene ya biyashara. Omwendo ndafanya mfume ya remafakturi ya milu ero ya rwabi. Gabo mbiwa renge harenda takredi meki. Ya parema pesa juro mbiwa mbiwa kela pitali. Eba mbiwa mbiwa waswila remeti ya hatu. Yele fuvula heda ulandali. Ya utuwa ujishinda hawe hamdadahe dar salama. Hawe hamdadahe mahore. Hawe hamdadahe mushini. Ngufuwa itanda juu. Ha? Ewe wizare hao mwono hazao hindi. Yone maya kaka ni mparo. Nene mdungo vangu. Na nange mesajini ya iveshe wanduwa hao mwono. Ya uka. Tro se tro. Nga mzambo. Labde nga wanoduja wanajua lapize. Kwa ubedi hulua. Weda haba we mjinga. Shanga mzambo ya uka na. Uwe mwendo hulua na ze klinik.
Omondo unaona bavu ya matabibu. Omondo unaona kahena mbria shinda. Hena mbria shinda ndela bushi ni haja. Ngutuko jangaza klinik. Hena mbria shinda ndo kwanzi ya haja. Unaona bulizo jeu. Kabati mbanzo wa joka. Eba ndo diplomu inunu ya kweli. Eba ndo zeno nguwafana zinuza kweli. Eba ndo ya kliniko tuwa na mruko morele kaza klinik. Medicine general. Ngutrete pali. Ngutrete mbahuma. Ngutrete diare. Ukozo mkono ngutrete. Eshe etuango utrete. Ngaona ngawena ani hena wadangu tungo tirete eni kwa linda hii narambiwa ile tange ningosi wafanywa regulasyo harmane umando unu tafadwa lidaula mrengeza hanyu hazi mange ningosi ha mrengeza hanyu daula hanyu hazi mange ningosi wanu daula chimisafara daula chikonsel do ministre waziri Simpa kama dunia taka rava tekanza namna inu, nartafadwa leo kana leo inu, manamana bahanu guntolo guntolo ushahidi bang, leo kaka kliniki ya 60 euro shambrunzima, 60 euro shambrunzima usiku, eiyo ndebu juu kau shinda ngalazo na nguo hizo, eiyo ndebu juu kau shinda yaliwa usiku zima 60 euro, harmada uleka yao, omsharawa funksioner, 250 euro au inji, na 120 euro au inji na 260 euro. Mchahara, haya, mdruna nyumba moroni. Mdruna nyumba mawajara ni moroni. Mdrumshe mje ni moroni. Yanzu angale mana likoli. Yanzu angale mbahi mbeno usiku. Yanzu angale mana li... Mdruku jwa hiba. Se normali wajiriwi jivansi juu. Se normali ya tiba dilihe. Mdruku kwa semani ya mpasha hitwa. Mikala uzambaba nukana yewe. Mdruku jwa na mdruku ya teharonzi ya niya mvarube hara. Sinrongo zinji, nazinu. Okay, daula keturengeza hao dhamana. Daula ndo unono. Ya munga mwendo harmo msomo. Wajawa harmo msomo. Na mwangali lewe inu. O wanawahima masikini kwa tusoma msomo aladhimu. Hauke fundi. E priorite ya hende li kwa prive. Ya joli kwa mapesa menji. Eze kwa publiki zangamia. Minji minji ze kwa publiki zangamia. Wanunga po miji hata zeli kwa publiki. Wando waliva wema fundi. Yawe dawu lele fungula hondali na mnambiye. Wame dawu lele fungula hondali. O unonu. Tindao. O msomo. Tindao. Hata zenzi ya ze mijino wafana uzenzi. Hata zene pitali ya mijino wafana uzenzi. Pitali. Wardiwa ulele tengezo. Piri mjumaizu. Gabo miji. Wawahaula pitali. Wawahaula pitali. Wardiwa ulezi lufaransa. Ani uonze. Wani kwa msanda. Bahaya daula nguwa subuti nguwa alivisa ula duwani. Subhanallah. Ani daula nguwa alivisa ula duwani. Ula msaanda. Wajone wa saidi ya lapitali. Inakwa, yani, wale diaspora wa mjifulani nguwa uonze. Inakwa turenga wende wa aduofanya wa huda mapesa. Inakwa fanya wa saidi ye o wanduwa lo mjini. Bahaya daula nguwa subuti nguwa alivisa ula duwani. Ebande daule shanu hindi. Nguwa udorega mapesa bahi mwa mshahara. Ha? Yewe. Waziri ngojo uzisiwa. Waziri wa hemali. Kwa mdo shine maharibi ya hanu. Nga mdo uzisoso ni mwamnezi mgu. Mdo uzisoso ni mwamnezi mgu. Yoko la waziri wa mnono. Wabulena ya yangami ya hafa wa itandajuu. Hasibabu kabati oksijen. Hasibabu ntine mapesa. Nga mwandu nga fawa wa itandajuu. Bambuka tine mapesa ya hondo la pitali. Deja konsultasyon. Ngiyoshihu na majana matano. Zihuzira rumfumbili konsultasyon. Eyo ndo kujo shida nungu hama diyo. E dawu le fufula hondali. Amo mtu fumbwa shindo. Chaka mtu hame. E dawu le fufula hondali. Yera hiya. Zekoli publiki. E mara yangu wa jilibi yao. Zekoli publiki za hao. Haukana e dawu lao. Nguwa apsa. Zekoli publiki zilo mijini. E mafundi. O waliba honde de miji. Ha? Alafu. E zembawe mafundi wendao. Mbawe mafundi wendao. Kwa tusumete. Na mna aladhimu. Haukana mungu tapili uhendewa na meprive. Alafu kabati mdu. Kabati mdu ujuso masuala. Kabati mdu wangweze nungwe hizo. Kabati mdu washele zizwe ndaula. Ewa izara humu somwe za honda zi. Ewa no izara humu nolwe za honda zi. Ewa no izara hayankime za honda zi. Ewa no izara hele dime. Aninga manzo ni ujue. Eze titre kambo ishiyo. Ministre de l'éducation nationale. De recherche. Ministre de la santé. Mtu shindwa na konsultasyon. Ya ralishino majana matano. Raya mpaka ya finjau.
Et quand vous choisissez ce poste, ministre de l'Agriculture, ministre de l'autosuffisance alimentaire, ministre de pêche, vous avez un Messieurs les députés, messieurs les conseillers, messieurs les secrétaires généraux du gouvernement. Hali wakati waho, waho kono, lewe nuga sina daule ya haduna rjene sao, hatelise mshinini. Dine meni watani. Yonde maina jawanunje nishemeze, hajikuu, nishemeze hajikuu, wajo nishilia. Watu jo nishilia, bismillah. Na nishemeze na mbeokana, sefinize nungozi nunge ningosi. Zikaze kifu lewe inu. E anferi ya homsu umu. No, no, no. Suna mali zo mguyanza, hodi zo mguyanza. E zo mguya suna zanda zihi. Ya hafa. Woyira hiya. Ya kamihono ni mahifadhu. Reka harumi lwa shononde. Reka kajarumi lwa shononde. Reka kajarumi lwa bali. Shaweira hiya ya hafa. Karanzori juweza jiri. Prokurueli kuna ujua. No. Kuna ujua ubaye anketi ya ubayache. Gabo mjana na wabili. Raisi wa daula kahanza ya ulawa. Raisi wa daula kahanza ya ulawa. Karanzori juwe. Ivano kati baloje wanubeke ye doktori mhulo harama ule mengu hafana certifika hamba fanu haremani duni hafu ani beke le doktori ulo harama mhulo maule mengu kaze dokubali si wakomori kaze dokubali si wakomori ko johamba haro sante militeri kole ninafali Haari usante militeri, hamba ukana emruoyi, kajarumilu wa mzinga, kajarumilu wa shonode. Hizo kazi jatosha. Hizo kazi jatosha. Sisi wahanjume, ngaramoka, prokureri wa hejamuru. Kuna ujua, waiti, ani, hata mbuzi ya hii, fashungani, ya ifunga, ya tujopora uzisi, wema na mbuzi, mifuje. Inu mbuzi ya fashungani. Kwa ujuambara hii, ya kama na jeshi, Ya kahanda ya wera isu wa daula. Ya kamihono ni mahifadhu. Ya katiba loje. Ewa siwa kumarisu izura ile wanda zi. Na tafadho ali hata nyini mabega mshangiroe daula. Riumbise daula wafanu ya katiri juwele kiswala mjana daunu. Kakari jajuwe za jiri yewe. Maudu gawa nziro na nazi nizwa ujiri. Unuvuro duwa mulele wa wanu mahakama ya komori. Senungo mzifa inurongo nziro ya uka. Lewo inumra kanza wera isu wa daula. Ya kami honwani wa ifaudhi wa daula. Ya mba hafu. Kamati ya keti. Ye mbya mwena wa musundu. Ye mbya mbazi za haruma selulindu. Ye mbya kamrenga ya mbao santa militeri ndu. Ye ndu. Ye sertifika ngionda. Na mimi nga minatua kitangaza juka hata sertifika kejafanyiwa. Ngaranzo sertifika haba na prokureri. Ngaranzo sertifika ya fanyiwa santa militeri. Ya kikichoze nunguwa zambazini. Garianza wipibliye. Garanza uriwone certifika medikali ya fanyo la pita aliriwone. Garanza uriwone certifika medikali ya fanyo la pita ali. Zinuwa hamba arme komunike. Riziwone simara yanga garanza uriwone.
kabla ya kulozea enquête kana zori uone kana zoko venu ina enquête kwa lazimini kwa hakimu matafiti yende afanye utamhitiri juu zenu wazaje libano wanu kama alama njika ya wata mpaka ndabano kartina majawabu rihimi kartina rirobi hono kartina majawabu masuala menji riloju maujuzi sa yauri jibundo no lazimu harijibundo mahakama wakala dimari toe maingu de mahakama mahakama mdazaje na wadhura baka iele baina ya kole nafali na Junaidi mapumpua garantori juwe iele ani yangala na tena yangala kabisa wanema suala rilo nayo garantori nini mahakama mrijibu ha rijibu rijue haukana karna ujua suala hamanda dinu la implike ye garde presidentielle galadimu waishiliwa o wangu wakayawe majaishi wakayawo galadimu rijue ezi jaji hata mru ya penetra la isu wa daula hamtamaguba ezi jaji zo pia ngaranzo rijue donk diwana ripore mahakama haukana ngaranzawa ya nketi bula ngaranzawa buhe masituanye wa komori wende wa porte plainte haukana Wera iso daula kanzalo arijue banuka ndo la porte plainte sisi rijue onfoa fanu garanzoma avoka wa ji porte parti harmele so alalimu rijue kaketi kana ujo balo ei balo ajo nasika tujue za jiri nga mungano harmele so alalimu harma ye mbea ziwa ilo na baombi wa mahakama baombi wa mahakimu ikayao wasawa kazwa bei ngabo hakimu wa manolo mahakama Oyo tu pora 50 euro omjini hao tu mumbale dina mina mbambi yo tu pora 50 euro ka hena muhima wa mdemande yo tu ba 50 euro ani hena no balabe ka umpara baka budama bala tkandani fa de kazi ya judiciaire ya mjo viraje abo mwenye ka 50 euro ranzi ani 50 euro iyo haki shanga bo dhamana mahakama hakim dhamana mahakama Harmeza mfer d'agression sexualisée nous hasaka da 3000 euros. Au secrétif la bokeze no wazinu wazifanya na avocat ezi jirio hindi bwa Komoro. Leo yenu ngaba mdatu humlo kana harage mna mwana. Ndi ashitakiwa. Bai procureur ngwambio ola ashitakiwa ukana endare nga avocat fulani. Ba avocat ola ngushla ule ile uroke. Na bala procureur hasadi sidena avocat ola Elamdrege ole mduola 3000 euro ikeha mango mlibe avuka ka tu plede avuka musko no magobani hende ha onora ya ola haliko 3000 euro hende ha visa dena procureur au dena dhamana njaba procureur general au dola republiki dhamana au duka substitute hauka lodi tula kitangazaji hende ha rengeja ni sadena dhamana ule mahakama mdu hale jezi alafu mlungu le jezi waje 5 euros Ani baada kama si mlo pareli 17 heures ya mdugu la jeziwa alafu ntwabili harenge chio harenge Kenya au harenge Tanzania hapashenza Tanzania bahi affair close wao chafu mahakama mahakimu madhamano alo mahakama wafanyo hazi daona mahakimu daona maavoka harmeza affair za hazi aggression sexualism ani zinaende ambeadziwa Sasa ni rizamba. Ya daula watama shishio. Rais wa daula watama shishio. Ya madhama na daula watama shishio. Shanga zipu wawa sharafasha ya mahakama. Maavoka wafano hazilo na mahakimu. Wahinyue mara. Abange hena mruno maskin. Usona 3000 euro ni ubakisho magubani. Yonde mano sikila lazamba ukala. Minsu tuwa zabari. Mwanjia sahabi tepeje. Ya toba la KSC. Gishe. Yende hento mahakama. Ani kalbajarinu ya dobiti wa mahakama umuwae yo korupso ino mahakama wanuwa ujwa kai mahakama watu wanjia vemiru eromaha au mwezi na rengere ndela tepa ara urtefa ani umuwe korupso hili yoka kabati tafauti baina ya he mahakama nila duwani na yinu nga ipuwe sharafa asha he mahakama yinu nga ipuwe sharafa shabanzi za maavoka Haka raia tabaha inu katuta kani. Raia kwa mtule nga avoka. Amdo kwa avoka ndele. Na juji fulani kutu ntowa.
Hata maavoka nge menyawe sharafasha ya maavoka. Ila hazi ya maavoka, bando ma magistra nge ifanya o. Aho turo se turo. Bo mahakama. Turo se turo. Amangale suwala limu. Lahe e diama noir. Aurambe marche noir. Aurambe petrol noir. Ifanywa bando ya madhama na mahakama. Na maavoka. Usuwe za agresyo seksualizimu. Wanyonya we marahi ya 3000 euro. Lewe inu ranyangwa boka na nsurenga avoka. Da juji fulana magu zontoa. Lewe inu yema hakimu. Luambia we marahi ya ukana edara nge avoka ola. Yema hakimu. Umahakimu. Ye juji luambia we marahi ya ukana edara nge avoka ola mwishina utoa. Ya Rabbi. Ya munga nenda onda. Aya. Ubei na jana kwenye afungu. Anamjamu na kama nifungi. Batabeze kweli. Bambi ya mzambondo. Bambi ya mahakimu. Shanga shimenyawe sharafa shaye mahakamu. Hamu iso kazi dakana kazi ziwa. Zisanga zikazao kifu. Hauka lumjara anda wami hithu arsagafu. Haruono mi hithu arsagafu. Hatu wakominike na ima guvernuri ya ukana. Nguanza wafanya mandamano. Au wafanya mundu wa aman. Husweni mweza jirifanu. Mudamisha shiawe mi dhuartaka hafa agamatiwa ne hifa. Hafanya nsuri leza gardavi. Hale jeziwa. Masu alame njua nguwa juzisa. Eza jirihindi. Handani. Michi shanga. Haka mi dhuartaka hafa zingaro. Ndatuwa na hata mna guvernuri mzima. Au mru mzima ule kinyumene ezi. Ya tuendambe ukananga rendao rajo manesi mbahabari. Evalu ni mafanya siyasa na azari walo kinyume nae. Evalu ni ije. Hai, samahani. Amjuhuja harumema dainu wakana. Amina urgence anjiru ya wanu. Kamu blujenzi ya direct. Hata mpaka na wazi jamapia salamu. Asantum. Waila lika marabami.